Nilivyokueleza pia Rais Uhuru Kenyatta yuko katika eneo bunge la Kieni mtazamaji akizidi kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Na sasa nafahamisha kwamba ripota wetu Gladys Mungai amejiandaa kabisa kutueleza ni yapi ambayo yanajiri kwa sasa hapo Kieni. Gladys Mungai, tueleze kundani huko Kieni. Mboni na kupata kwa njia moja kwa moja tunakujia kutoka eneo la Sagana kaunti ya Nyeri ambapo tumekuwa tukifuatilia tu ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika eneo hili. Utakumbuka kwamba ni ziara ya siku nne na kwa hivi sasa hii leo Rais Uhuru Kenyatta anafanya saa zake za mwisho mwisho ambapo anafanya mikutano ya hapa na pale na viongozi katika eneo hili. Ni ziara ambayo imechangia sana na kupigia upato ripoti ya BBI kando na pia kuangazia maendeleo ambayo yamefanywa katika eneo hili tangia mwaka 2017 na kuanzia siku ya Alhamisi na pia siku ya Ijumaa Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akikutana na vijana, wazee na pia viongozi katika eneo hili na siasa zake ama wito wake kwa jamii ya eneo hili ni kwamba waunge mkono ripoti ya BBI na haswa wito wake kwa vijana ni kwamba waweze kupinga wanasiasa ambao wanasema kwamba wanawaambia vijana kwamba wakuwe wanasababisha ghasia hapa na pale. Utakumbuka kwamba kuna zile siasa ambazo zimekuwa zikiendelezwa za siasa za walionazo na wasionazo na Rais Uhuru Kenyatta anasema kwamba iwapo siasa hizo zitaruhusiwa kuendelea basi yale mapato ambayo yameonekana kufuatia salamu zake za handshake na kiongozi wa ODM Raila Odinga basi huenda zikahujumiwa iwapo hatua hiyo itaendelea. Hilo kulikuwa na mkutano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na magavana na mawaziri kutoka eneo hili na unakumbuka kwamba eneo la Mlima Kenya linapatanisha kaunti 10 hivi na mchango wa Rais Uhuru Kenyatta unakujia ambapo kulikuwa na barua moja ambapo ilikuwa imekadiriwa na baadhi ya wabunge kutoka eneo hili kwamba kuuza ripoti ya BBI itakuwa vigumu na ndiposa Rais Uhuru Kenyatta ikabidi aje katika ngome yake ya kisiasa na ndiposa anajaribu kuonyesha kwamba bado yuko katika usukani na kwamba eneo la Mlima Kenya limeungana. Na katika mikutano ambayo amekuwa akifanya na viongozi wito umekuwa mmoja na kauli mbiu imekuwa moja watu wanapotoka katika mikutano hiyo ni kwamba watapigia debe ripoti ya BBI. Na Boni, kwa kumalizia ni kwamba kuna mkutano ambao ulikuwa ufanyike hii leo baina ya viongozi wa kidini pamoja na kina mama na mkutano huo umeratibiwa kufanyika wiki ijayo na hapo kesho tunaarifiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anazindua barabara katika eneo hili la Sagana katika kaunti ya Nyeri baada ya kuwa katika eneo la Kieni hilo na kuzindua mpango wa stima na mambo ya masuala ya umeme. Na kilichoko ni kwamba kampuni ya Kenya Power kwa hivi sasa itaendeleza shughuli ya kutoa umeme katika maeneo yaliyoko katika eneo la Kieni. Ni hayo tu kwa sasa, Boni kwako. Shukran sana Gladys Mungai kwa ripoti hiyo kuhusu Rais Uhuru Kenyatta na yale ambayo anazidi kufanya katika eneo hilo la Kieni ambalo liko katika kaunti ya Nyeri. Bila shaka utapata taarifa hizo kwa kina zaidi katika taarifa yetu ya saa 3 na vile vile taarifa za hapo kesho.